بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، تنجلي إن شاء الله نا تفسير سورة الصف نليو تنا كوينة كتك آياتانو بعد كسوما آيان زمانزو نا كويلزيا ذي أحب الأعمال إلى الله عند الله ذي عمل ينبذل نسبين لسانا من يزمونه نا كروديوا نا كونيوا نا كلوميوا وأوميني ولسيما كم بسيس تفن هيبي نهيبي واستكليزة بس ومن يكون عتاب نهونيو بالي ني لواما إلي وسفنيتنا وجركبيش كتك إيماني زاو نكتك خلق زاو كم بانو بو آهد جانبو لازم تكليزة أو سي آهد إيبن جيبو تبصوما إزي آيان نا زا سورة الصف نا سيبي تنقلت كآياتان إن شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم والله لا يهدي القوم الفاسقين. آياتان إن شاء الله تجرب كويلزية آياتي من مينجا كويلزية كتك قول الأذى لما تؤذونني. وإذ قال موسى لقومه يا قوم بل يلبسنا موسى كوانبيا وتواكي إني وتوانغو يا قوم لما تؤذونني لماذا كونيني منانيوذي كونيني منانسنبوه نمنايبي لما تؤذونني وقد تعلمون نيل حالي نو حكيكة خصي قد يابنا تيوزيتكم نو حكيكة تعلمون منجوا أني يكون بميمي رسول الله إليكم nimtuma Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu juu yenu mpaka akakuleteni mtume ili akuongozeni. Mnanijua vizuri, kwa nini mnaniudhi namna hivi? Kwa nini mnanikera namna hivi? Kwa nini mnanisumbua namna hivi? Waqad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum. Falamma zaghu zaghu zayg mala 'anil haqq yamilu 'anil haqq yani anatoka katika haki, anapotoka, kupotoka. Falamma zaghu, basi walipopotoka, azagha Allahu qulubahum, basi Allah aliziacha nyoyo zao zipotoke, zipotee. Azagha Allahu qulubahum, Mwenyezi Mungu anakuachia upendavyo wewe, baada ya kukuletea mawaidha na nasaha na onyo na watu wanakutumia Mwenyezi Mungu ili wakuelekeze, lakini umejishikilia tu hapo, tena unaachiwa, nenda nasullaha fanasiahu wasio msahau Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu amesahau. Mwenyezi Mungu hasahau jamani, wala yansa abadan. Isipokuwa nini, kaachia tu waende wanavyotaka. Anasema innahum yakiduna kaida, wanapanga kedi zao na mbinu zao. Wa akidu kaida, na mimi napanga zangu, yani mimi sina kedi. Kedi mbinu ujanja. Hii ni binadamu sifa zake. Mwenyezi Mungu anazibirua, anazipindua. Wakidu kaida. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, falamba zaku, azaga Allah kulubamu. Walo wapotea, wakapotoka, Mwenyezi Mungu wakawachia. Sio Mwenyezi Mungu wakapotoa, astaghfirullah. Azaga Allah kulubamu, amezijalia nyoyo zao zende zipendavyo na matamanio yao. Dumanake. Azaga kulubamu, Allah la yahdi alqawma alfasiqin. Taban aya hii, وإذ قال موسى لقومه وقت موسى كمبكين يا مسلم اذكر يا محمد وكمبوش نوانبيه يا أيها الذين آمنوا في زمن هايا نصحك ونيه مسيجم كاريبيت ولفنيا قوم يا موسى عليه السلام بني إسرائيل أنا كذلك متوم مينجي الكوهين سنة الحياة سنة يا مايشا متوم كم بانو بكوجا وانا فتا كل عين موذي حتى متوم صلى الله عليه وسلم kitu cha mwanzo baada ya kushushiwa aya iqra akenda kwa Waraqa ibn Nawfal
yeye alikuwa katika Nasara na anasoma vitabu vya Nasara, akamwambia kwamba wewe ndiye unayesubiriwa huyo mtume ambaye umetajwa katika vitabu hivi. Katika vitabu vyao Injili imetajwa kwamba atakuja, na mtu huyo atapokuja atakuwa na sifa hizi kama alivyoeleza mtume Sasara, kwa sababu si wewe ndio utakuwa mtume wa mwisho huyo anayengojewa, na yani kwamba na mimi ndio nishakuamini kwa ufupi, asamalika, lakini nitakutetea mwisho wa utetezi. Hapo watupokukera na kuambia kila kitu, na wakakufukuza katika Makka wakakutoa. Nitajaribu nikutetee utetezi wa hali ya juu kabisa, lakini amefariki kabla kwa awa mukhrijia hum, watantoa mie kweli hawa? Naam, watakutoa, hajaja yoyote kabla yako. Wenyewe walikuja na vitu kama hivi wakachoka salama, ila walipata maudhi, alivyosema Warqa, aliteswa na maudhi mpaka wakafukuza katika mimi. Hivi ndivyo ndio sina kila umma ulikuwa hivi hivi. Na mtume sallallahu alayhi wasallam ana mizungu anamliwaza na kumpumbaza na kumweleza kwamba haya utakupambana nayo ya Muhammad. Kwa hivyo stahamili kama alivyostahamili Musa. Musa kastahamili mengi sana. Kwa hivyo na wewe utakumbana wewe. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaum, alimwambia watu wake, wewe qaumi, lima tuudhunani, kwa nini mnafanyia maudhia kama haya, mateso kama haya, mnanisumbua namna hivi, lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, na mnajua vizuri kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi. Hapa bila shaka manhaj ya Uislamu na nidhamu na system za Kiislamu, daima anaposhushwa mtume wa watu wake, kaumu yake, daima wanakuwa dhidi yake. Kwa sababu nini? Wamezama katika machafu na yale yanayotamani nyoyo zao za dhulma na madhambi na starehe na nini, haendani na system anayotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona kwamba mitume wanaotumwa lazima ni sunna kwamba lazima wawe na subra hali ya juu kukabili kila mateso na maudhi wanayopata kutokana na kaumu zao. Idha bani Israili Musa alayhi salam, maudhi yalikuwa makubwa sana kutokana na Firaun, mateso aliyopata bani Israili. Akaja Musa kuokoa na yote aliyowafanyia, ili nini? Watoke katika mateso haya, wala habari hawana Firaun. وهو رسولهم وقائدهم بني اسرائيل, هو ni mtume wao Musa alayhi salam na kiongozi wao na mwalimu wao, lakini yote haya maudhi yao yalikwenda mbali sana, Musa pata tabu sana tena wa kila aina maudhi ambayo tutataja baadhi sio yote, mutaaddid alalwan, rangi mbalimbali ya maudhi aliyopata kutokana na kaumu yake mwenyewe. Manake anashtaki Mwenyezi Mungu, anamfahamisha mtume na kumliwaza na kumwambia Muhammad, yakikufika haya mwezi wenzako ulul azmi mina rusul, wale vigogo vya mitume watano walotajwa wote, kila mmoja, si Nuh, si Nabii Ibrahim, sio Musa, sio Isa, na wewe utakuwa katika kundi la ulul azmi. Walipania wakasubiri subra hali ya juu kabisa. La takunu, anaambia ya qaumi lima tuudhunani waqad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum, kwa nini mnaniudhi na hali mnajua mimi ni mtume kwenu? Yani nimekuja kukuokoeni na batsi ya Firaun na jeuri zake na ali Firaun na watu wake na kaumu yake, lakini nyinyi mmedharau na kunikejeli, ilhali hayote nilokufanyeni na naendelea kufanyeni. Kwa hivyo Musa alayhi salam alisimama sana kwa subra kubwa kukabili haya maudhi ya kaumu yake. Kwa nini walisema nini? Walisema kama katika surat al-Araf ilipokuja, walisema udhina min qabl an ta'tiyana udhina min qabl an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana,
tunaona maudhi tu yametuelemea kabla hujatujia wewe na baada kuja ndio umefanya nini yani hujafanya chochote wa min baadi ma jitana udhina min qabli an taatiana wa min baadi ma jitana. Hivi ndivyo walivyosema Bani Israeli kumwambia Musa alayhi salam, maudhi yametuandama tu, Firauni atutesa tu, yale hujafanya chochote kama kwamba nini wamedharau risala ya Musa alayhi salam. Itakuwa mfano wake, mfano katika watu qaumu zile qarya, wadhrib lahum mathala ashab alqarya idh jaahum almursalun, walipowajia mitume walisema qalu inna tatayyarna bikum, inna tatayyarna bikum, sisi kuja kwenu nyewe tunaona kama kwamba nini tumeona ukorofi tumetushukia. Astaghfirullah. Na mitume watatu wamekuja, fazaz na bithalith, wawili wamekuja mwanzo wakaongezwa watatu bado tu tuseme basi la ilam tantahu lanarjumannakum, kama hamjasita kutuambia hayo maneno ya Mungu mmoja tuabudu, tuache kuabudu miungu yetu na nini eh, lanarjumannakum wala masannakum minna adhabun alim, tutakupigeni mawe mnachofika adhabu kali itakufikeni kutoka kwetu. Qalu ta'irukum ma'akum, kaeni na ukorofi wenu, haya kaeni kama mtaki, subirini adhabu ya Mungu. Fa in dhukirtum, mnapokumbushwa mrudi kwa Mola wenu, mnasema kuna tatayyur nabikum, eh tatayyur yani ile wa zamani wakitumia ndege akipita kulia sio ndio ndege wa khairi, akipita pande wa kushoto basi ndio ukorofi unaingia. Tatayyur unasema eh, ujinga wa nini wa itikadi za upotofu. Kwa hivyo Musa alipata adhabu kali sana, na kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab aya ya 69 Mwenyezi Mungu katika kumalizia sura Al-Ahzab, na tumesoma sura nyuma hii, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa. Hapa sahibi anidaa lilmu'minin, wito kwa waumini. Kule wito kwa Mtume sala sala na waumini wanaambiwa, tazameni haya yaliyomfika Musa, msije mkafanya kama waliofanya kaumu ya Musa bani Israili. Ni onyo kwa waumini, na pia ni kumpumzisha Mtume sala sala na kumpa nguvu kwamba haya kikufika, sisi tunajaribu kuwafahamisha yale yaliyotokea kwa mitume ya kabla na kila mtume aliyotokea kabla na maudhi aliyopata. Nabii Nuh miaka 1050 ana testo na watu wake, na Lut na wengine na wengine, kila mmoja kapambana na mambo chungu zima, lakini Mwenyezi Mungu amejalia subra kubwa kabisa. Aya ya 69 sura Al-Ahzab, ya alladhina amanu, enyi mlioamini, la takunu kalladhina adhaw Musa, msiwe kama wale waliomkera Musa, wakamuudhi Musa, walimtaabisha Musa. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, lakini Allah akamtakasa, alikuwa bari na zile tuhuma walizomtumia na namna gani walikuambia Musa. Adhaw Musa bikulli turuq, jia kadha wa kadha, hawajamwacha Bani Israeli, mambo mengi sana wamefanya. Hatuwezi kuondoka katika aya hii ila tutizame baadhi ya maudhi waliofanya. Kwa nini kaja ghadhabun ghadhabun alayhim wa maghdhubi alayhim, kwa ajili nini? Kwa maudhi waliofanya na kufri yao na kukataa dini ya haki. Fabarra'ahu Allahu mimma qalu, Mwenyezi Mungu akamtakasa kwa wale waliosema. Bali sio hivyo tu, wa kana inda Allahi wajiha, alikuwa huyu ana uso mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Sio maana wajiha naifananisha na wajhi tu, lakini bimaana wa kana inda Allahi wajiha, alikuwa ni mwenye heshima. Wajiha, mwenye heshima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakasema mengi sana. Kuna kisa na maelezo kama alizozea nafikiri Ibn Abbas kwamba kisa ilitokezea kwa nini walimuudhi Musa, kwamba walikuwa nakoga katika vijimbwi katika mito, na desturi ya Bani Israeli kukoga wanakoga uchi wanaenjoy wenyewe, lakini Nabi Musa alikuwa anajistiri maisha, na wao wanachukizwa, kwa nini yeye anafanya hivyo, kwa nini hakogi kama sisi. Siku hiyo inasemekana kwamba alikoga, ukaja upepo nguo zake zikapeperusha. Sasa ndo anatoka thaubi thaubi, anatoka anazifuatia nguo zake. Waisraeli wakakaa wanacheka, wakasema kwa sababu kabla walikuwa wanasema kwa nini anakoga na nguo zake, labda huyu alikuwa adir au abras,
ana adil, bimaana kwamba nini, koko zake zimevimba za chini, kwa hivyo hataki kukausha kaonekana aibu, uyuba alizokuwa nazo, makosa alikuwa nazo katika mwili wake, alikuwa adil, uvimbe wa makoko alikuwa limevimba sana, tena alikuwa anatikisika mbele na julikana busha lakini wasikoko zimevimba, kwa hivyo anaona aibu koga mbele zetu, au anasema abras alikuwa na ukoma, kwa hivyo anakoga na jisiri, anaona haya asimzimu fabarahu Allah. Hii tafsiri moja katika tafsiri, lakini maudhi mengine inaweza kwa kusudio haya mengine, lakini qila hadha yametajwa haya katika, kwa hivyo ukisikia visa hivyo basi imetajwa katika hadithi pia na kwa hivyo wakamzimu fabarahu Allah akamnamuona visa simeta kuona ni haya msafi ana la mabalanga wala ukoma wala kuvimba hapa wala pale mzima fabarahu Allah makhalu bali Mwenyezi Mungu amempa heshima kubwa kwake makana inda Allah wajiha. Sasa ukitazama Bani Israel walikuwa jeuri sana, na wangelitazama namna gani mateso ya Firauni, na kaja ukaambia nini, arsil maana Bani Israel wala tuadhibhum. Musa ndio kuwatetea kaumu yake, wewe si mwa mtu kwetu na umekuja sasa hivi unakuja tena nilipokuwa nimefanya makosa nilikuwa dhaifu, sasa hivi unakuja na dalili na utume na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu mkuu na mwenye uwezo wa kila kitu, waache watu wangu sikae kwa tesa. Kaambia wewe mwa wa mtu sisi tumekuacha, kaambia ndio nilipokuwa mjinga wakati ule nilipokuwa bado katika dhalali hadi sijapata hidayah kutoka Mwenyezi Mungu, lakini sasa nishapata. Kwa hivyo na Bani Israeli wametetewa sana, mpaka Mwenyezi Mungu amejalia kwamba wamefika karibu na bahari, tumeshafuatwa huko nyuma yetu. Kaambia la, msiogope, inna li rabbi ana ma'i rabbi sayahdin, naye mola wangu ataniokoa. Akapiga karibu na bahari, tumeshafuatwa huko nyuma yetu. Kaambia la, msiogope, inna li rabbi ana ma'i rabbi sayahdin, naye mola wangu ataniokoa. Akapiga fimbo yake bahari, bahari ikagawika sehemu mbili kama majabali katauli alazim, kama jabali kubwa lime huku pande huu maji yamekusanyika likafanya mlima mkubwa kulia na kushoto, ikawa njia pana ya kutosha yao kuvuka kwenda upande wa pili. Wakawa nakimbia na Firauni anakuja na jeshi lake na mafarasi wake na kila kitu, anakuja kwa spidi. Basi ile kiasi wao walikuwa naonana jeshi hilo hapo wanatufuatia, na ndo wanakimbia. Mwenyezi Mungu kajalia wavuke mbio mbio, baada ya kufika upande wa pili wakatoka. Yani haya walioyaona Bani Israeli mbele ya macho yao, leo chukua mashine zote za jua kwamba maendeleo yote kisayansi haya, watafute zana zote, waipige bahari, wafanye vovote, pawa yote ili hata atomic energy waweze kugawa, wakafanya mpaka ardhi ya bahari ile ionekane na maji yakatenguka sehemu mbili. Nani anaweza kufanya? Kwa hivyo hii ni miujiza mbele yao, wanaona hivi na wakaokoka na wakatoka mbali na adhabu na kedi za Firauni na watu wake. Wakafika kule, hebu niambie mtu baada ya kuona haya yote na neema yote waliyopata baada ya shida na taabu na dhiki, ilikuwa wao waamini kwa Mwenyezi Mungu sana. Haya yote yamefanyika, wajawazna bibani Israeli albahra, wamefika mbele kidogo toka kutaka wanaabudu sanamu. Baada kuvuka bahari tu faatu ala qaumin yakufuna ala asnamin lahum, wamekuta watu wamekaa naabudu sanamu lao na sisi tunataka sanamu kama ile tuabudu. Hebu tazama, ndio kwanza amevuka huko na miujiza imeonyeshwa. Hivi ndivyo walivyokuwa Bani Israeli, qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, japo mungu mmoja tufanyie kama wao miungu chungu zima, tufanyie na sisi mungu mmoja. Enyi mmetoka sasa hivi kwenye huko, sasa hivi mmeokolewa na Mungu huyo mwenye uwezo wote, nataka masanamu? Wacha hayo tu. Walivyokwenda, wakati Musa anakwenda limiqati rabbihi, wakukutana na mola wake katika mlima na watu walioambiwa wachukue, walipofika ili akachukue alwah
mabao yenye kuelezwa commandments, amri za Mwenyezi Mungu ndani yake. Huku nyuma huku, adhallahum samiri. Samiri huyu kaambia nyie, changeni madhabu yenu, wacha tufanye sura ya ndama, alafu tumwabudu. Lahu khuwar, tunatoa sauti bado. Kwa basi, hapo baadaye walifanya nini? Wakaambia, wakachanga, wakafanya masanamu. Wakafanya sanamu kubwa Samiri. Aliporudi Mtume Musa alayhi salam na kumwachia nyuma Harun, akaona watu hapo wamebadilika wote, wanaabudu sanamu. Sanamu la nini? La ndama. Ndugu yangu Harun, hivi nilivyokuachia watu umekaa mwacha wamebadilika namna hivi? Namna gani? Falamma raja'a Musa ila qaumihi, hii utaona katika sura Al-A'raf aya 150. Falamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana, asifa, amerudi ameghadhibika, amekasirika na majuto yamemjaa na kuhuzunika. Qala bi'sa ma, asema nini Musa? Bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, ni maovu mayoje mlionifanyia nyuma yangu baada ya mimi kwenda kwenye mlima mkafanya. Ajiltum amra rabbikum, mmeitanguliza amri ya Mola wenu mlezi, mmepuuza. Wa alqa alwah, akaziweka chini zile mbao alwah waliopewa za amri zile. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, amekamata kichwa cha nduguye na nyingine bilahiyati la tukhadh, alimkamata kichwa chake akamvuta ukali wake. Musa alikuwa na ghadhabu sana, usiniburure kwa ndevu zangu. Aya nyingine, huyu Harun akasema, qala ibn ummi, e mtoto wa mamangu, e ndugu yangu, inna alqauma, hakika watu hawa wamenighilibu, wamenishinda nguvu, nimekwisha zangu kujitetea, nimekwisha zangu, lakini hawasikii maneno. Inna alqauma stadhafuni, wamenifanya dhaifu mbele yao, wamenidharau, wakadu yaktulunani, imefika hadi kwamba walikuwa tayari wanataka kuniua. Fala tushmit biya alada, basi la tushmit biya bi alada, usinifanye mimi ikawa maadui wafurahike na jambo nilifanya juu yangu. Ukifanya tazama, akampiga ndugu yake, tazama akamtesa, watafurahi, wanataka, wanangojea fursa itokeze ugomvi baina ndugu, watu wapige vigeregere nani. Fala tushmit biya alada, usini maanake ni usiwafurahishe maadui zangu kwa haya mateso unaonipa. Hebu stahimili, mimi nakwambia nimeshindwa, uwezo wangu wote nimetekeleza kuwazuia wasiabudu masanamu sanamu, lakini asikii. Wala tajalni maa alqaumi dhalimin, pia usinifikirie kwamba mimi niko kwao, usinijalie au kanifikiria kwamba mimi niko pamoja na hawa. Hapo tena karudi Musa, akapua moyo, akamwomba Mwenyezi Mungu, qala rabbi ighfirli wa li akhi, nighfirie mimi na ndugu yangu, maskini kweli kazidi nguvu. Lakini pale kufika tunaona watu wanaabudu sanamu, atakubali wapi? Kitu cha mwanzo amtie adabu kwanza nduguye, kwa Mustafa tena kakake mkubwa bado. Lakini Musa alikuwa mkali, ukali wa Musa na ushujaa wake na nguvu zake, kinyume cha Ibrahim, imani yake na upole wake. Anta Umar mithla Musa wa anta Abubakar mithla Ibrahim, hata nawafananisha Mtume sala salam na masahaba wake wawili. Qala rabbi ighfirli wa li akhi, ewe Mola nighfirie mimi na kakangu huyu Musa na Harun, wa adkhilna fi rahmatik. Hilo ndo mbio wanalokimbilia mitume, ambayo sisi nataka tujifunze, adkhilni fi rahmatik, allahumma adkhilna fi rahmatik, tutie tupenyeze katika ndani ya rehema yako. Hii maana kubwa sana, sio rahamna basi kwa ufupi tu, waadkhilni, waadkhilna, nitie mimi, tutie sisi, waadkhilna fi rahmatika wa anta arhamu rahimin, na wewe ni mwenye kurehemu kushinda watu wote,
kushinda viumbe vyote kwa kurehemu. Kama alivyosema Rabbi auzini Suleiman, ana ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, tie kwa rehema zako katika miongoni mwa waja wema, wa adkhilna fi rahmatika, tie katika rehema zako, au tutie kwa rehema zako ndani ya waja wako wema katika listi hiyo. Naam, sababu Mwenyezi Mungu akasema hao waliojifanyia ndama adhabu inasubiri, inna alladhina takhadhu al-ila sayanaluhum ghadabun min rabbihim, wataipata tu adhabu kutoka Mwenyezi Mungu kwao. Wa dhillan wa dhalilifu fi hayati dunya, katika maisha ya dunia, wa kadhalika najzi al-muftarin, hawa wenye uzushuzushi na kuzua mambo hawa, basi hii ndio jaza yao wanastahili. Kwa hivyo tunaona walimuudhi Nabi Musa kwa kumtia ugonjwa soko nao, na Mwenyezi Mungu fabarahu Allah, bali akamtukuza zaidi. Ya ayyuhalladhina amanu, wa idh qala Musa liqaumihi, na Musa aliposema kuambia kaumu yake, lima tuudhunani, mnaniudhi kwa nini, mnanitesa kwa nini, wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum, najua kwamba mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa ajili yenu nyinyi, kwa kusaidia nyinyi, lakini falama zaghu, walipopotoka, azagha Allahu qulubahum, basi Mwenyezi Mungu amejalia nyoyo zao zipotoke, akaziacha zipotoke kwa sababu hataki kusikia. Naam, na hivi ndio Nabi Musa akajitetea, na falamma zaghu wazagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, hawa Mwenyezi Mungu amewaita ni watu mafasik, wapotofu, na mengi mengineyo. Kumbuka pale ulipofika pale jabali, baada ya kusha kuokolewa na huko, hata Musa mwenyewe anaogopa, hofu yake, ya Rabb, nipige bahari irudi kama mwanzo. Ala, sasa wewe unafikiri kupiga kwako ndio umepasua bahari sehemu mbili? Hata ataka kupiga tena urejeshe? Hiyo ndio remote control yako? La, iwache hivyo hivyo, iwache hivyo hivyo rahwa, iache hivyo hivyo kama ulivyoona, unaenda zako tu. Kuna plani kubwa kwa nyuma, inakwenda kwa sekunde, kwa timing boom imewekwa. Ngoja afike katikati, hawezi kurudi huko wala hawezi kukiuka huko. Nyie mshavuka, waote kwa kati sasa. Wana cross nao wanakupatieni. Mwenyezi Mungu amejalia, wameziba akili zao kwamba kwa sababu hawaamini kwamba ile bahari itarudi tena iwagharikishe na kuwazamisha wote, kaumu Firauna na ali yake na watu wake na jeshi lake. Iache hivyo, iache bahari hivyo hivyo, nenda zako hivyo, malizeni msafara wenu. Huku nyuma baadaye Mwenyezi Mungu akaazamisha wote, akarejesha bahari kama mwanzo. Kwa hivyo haya, baada ya kutokezea haya, walipofika katika milima huko, wanasema sasa, wanasema nini? Wanasema sisi tumeshachoka chakula chetu, manna wasalwa, manna wasalwa. Qalu ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid, hatumechoka tena kusubiri na chakula kimoja. Manna wasalwa, manna wasalwa, manna wasalwa. Siku moja Arabuni kaja bosi mkuu katika jeshi kule, anauliza vipi chakula mnapewa tofauti tofauti? Kaambia alhamdulillah, siku zote nakula hadesi na chapati, hadesi chapati. Anasema wallah alhamdulillah, adesu parata yom thani parata wa adesi. Kabadilisha maneno tu, hadesi na chapati, siku nyingine chapati na hadesi. Ala, ukatoa sababu ya nini vitu viwili hivyo hivyo, lakini kaasahii bale. Sasa hawa la nasbiru ala ta'amin wahid, manu wasalwa, manu wasalwa, hata kimoja tu. Sasa tufanye nini? Fadu lana rabbuka, ikhrijana, atutolee nini, vitu chungu zima wataka, atutolee nini, kisaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Si mnajua haya katika surati Bakara, sio? Katika surati Bakara hataki tena wale vitu vya nini, vya kila siku, vitu vyenye siha, vitu waliojalia alojalia Mwenyezi Mungu vizuri hataki. Basi waliposhushia manna wa salwa, walikataa, wakasema nini? Akaambiwa tena hivi, vinasiha jamani, kulu min tayibati ma razaknakum. Wewe ukitizama, ukichambua chambua ndani yake, utaona vitu vilokuwemo faida yake.
mna maprotini ndani, mna ma minerali zote zinazohitajika kwa mwili wako, mina tayibati marzaknakum wama dhalamuna walakin kanu anfusahum yadhlamun, lakini wao walitaka nini? Walitaka vyakula vizuri wapelekewe. Taib, yani ardhi itoe vitu vya vingi, starehe zizidi katika ulimwengu. Haya, Nabii Musa alayhi salam jua kwa maudhi yote haya, lakini alikuwa akiwastahimilia na akiwaonya. Nakumbuka walikuwa masala ya kuambia ya chinjeni nini, chinjeni ng'ombe huyu, ng'ombe achinje, ili kwa lengo kwamba nini, mkia wake chukuliwe apigwe yule aliyouliwa, alafu atasema akaniwa fulani. Akaambia kale tufanyie maskhara ya Musa, tufanyie mzaha, tukichinje ng'ombe kwa ajili ya nini? Kambela, wallahi hii amri ya Mwenyezi Mungu tuje katika Al-Baqara. Basi kwa kweli, basi hebu tuambie rabbaka yubaini lana ma hiya, hebu tuambie tubainishie hayo ng'ombe gani atakuchinja, ng'ombe kadha kadha kadha. Tayeb, udu rabbaka yubaini lana ma launuha, rangi yake ipi? Rangi yake safra. Udu lana rabbaka yubaini lana ma hiya, inna al-baqara tashaba alaina, wameshabiana tujui upi katika hawa. Mtaka basi kila akitoa wao jeuri zao na kutoa sababu ili kutaka kumshinda Musa, Musa anakithirisha kutoa zile shuruti za ng'ombe mpaka ikafika ng'ombe huyo hapatikani ila mmoja tu. Maana si nyinyi mmetaka kufanya ngumu na mkachukua ng'ombe yote mkachinja kisha, lakini ile kujeuri zenu basi mpaka ile rangi na asifanya kazi, asifanya kazi katika ardhi, katika kilimo au katika chochote, na sina rangi yake hivi wala hivi, sifa hizo hajapatikana ila ng'ombe moja. Na huyo mwenye ng'ombe akaona hii ndio fursa, ndio lazima ununue. Kaambia basi nataka uzito wa dhahabu ng'ombe huyu, uzito wake mpimeni na dhahabu nataka kusanyeni, na lazima ufanye amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa mujibu wa jeuri zao na wao wakati wa adabu. Subhanallah. Haya, wakataka siku moja wataka wapate ofu siku moja, hiyo holiday. Wakaambiwa haya, Jumamosi kutuba alayhim sabt, hiyo ndio siku yenu Jumamosi. Atadau fi, wamefanya wadui, wamefanya nini? Wanakuwa kwa Jumamosi hamna kuvua sasa, wanakuwa za samaki wanarema huko. Unajua tufanye nini leo Jumamosi? Hatuvui, basi tunatupa nyavu tu sisi, tunategea nyavu, halafu tutakuja kesho Jumapili siku ya mwanzo, first thing in the morning tunapandisha nyavu zetu samaki. Mtihani mzungu hapa. Kwa hivyo wamekwenda kinyume, umetaka sabtu ndio sabato, siku ya mapumziko, msifanye kazi. Wakenda wakavua, halafu tena basi bali wamemtuhumu Musa alayhi salam tuhuma kadha kadha, wamemwambia yeye ndio wamesema yeye ndio aliyomuua ndugu ya Harun. Wakasema kwamba yeye ana alaka na mwanamke fasika, mwanamke mwovu ana alaka naye, anakwenda mwanamke. Halafu na mengi mengineyo wamemlaumu na kumtia maneno. Basi pia wakaambiwa udkhulu al-ardha al-muqaddasa, ingieni ardhi takatifu, alati kutiba Allahu lakum, kataba Allahu lakum, Mwenyezi Mungu amekuandikieni mwingie. Qalu nini? Inna fiha qauman jabbarin, mna watu majabari, watu wenye nguvu, kwa tuingie. Hatuingii mpaka watoke, wakitoka ndio tutaingia. Akaelezwa, kaambia ni kaambia, sikiza Musa, tushachoka bado, tukikupa sababu hii unatetesa wewe. Qala idhhab anta rabbuka faqatila, nenda wewe na mola wako kapigane. Inna hauna qaidun, sisi naka. Haya maneno gani haya? Maneno makubwa sana. Unaposoma aya kama hiyo lazima usimame. Usimame. Wa qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah ilaykum. Inshallah tuendelea.